unayazungumzia ni matokeo ya mechi ya leo. Wanaona ni halali ya matokeo? Ina maana ni kama wamefanya. Ni ujuma, ni ujuma. Staki, staki. Sawa, basi naomba nikuulize swali. Naomba niache. Samani, ndugu yangu unaitwa nani? Kanjunju Joni. Unaizungumziaje mechi ya leo? Vile yake. Naomba unipatie maoni machache juu ya mechi ya leo wewe kama mshabiki wa Yanga. Hii ni Yanga au takataka? Anasema Yanga mechi ya leo. Hii ni Yanga au utopolo? Ni Yanga jamani, kwani nasi imecheza Yanga? Yanga. Au tuiiteje? Utopolo.